ukoshua wewe si pasta. Unajua wewe mzee wakati nilikuwa tu nikajua nye baraka yangu imefika na ndio kuja kwa matatu. Hiyo kitu ilinifurahisha. Eh. But mzee mko kinilenga mpaka mimi najiuliza kwa nini nilipata namba ya mchawi juu. Mzee nikipiga hadi aichukuliwi na shanga kwani form ni gani? I promise nitakuwa nini nachukua but si kulenga as in si lengangi nikitaka sometimes but wewe unasema ni kama sichukuangi all the time nachukuanga tunaongea ongea but si nini mimi nakushukuru kwa uko na boyfriend mwingine ama nakosea ama boy yeah niko na boy ngoja so sijakosea uko na boy yeah niko na boy mwingine like actually mbona hukuniambia la kitu kianza kunini manzi unajua hiyo ni kuniumiza. Sunga niambia tu mapema uko na boy mimi ningeti. Okay, sasa ningeanza kukuambiaje tumemeet kwa mat as in hatujazoeana. Like sasa nianze kukuambia private matters zangu. Hiyo ndio time tulikuwa tunajuana Hillary. And so like how? Ai manzi. Ningeanza aje kukuambia niko na boy and so na mimi as in manzi hiyo ni kuniumiza bana. Unajua sunga niambia manzi yes, tukue mabesta. Manzi unajua ulifanya miro yangu. Ningekuambia niko na boy ungeachana na mimi. Ningekufuata tu lakini ni poa tu niambie nikani. Na bado sikukwambia lakini bado unanifuata. Unaona it makes no difference. So like yeah niko na boy mwingine. It's not becoming serious. Kama uko na boy na mimi niko hapa, unajua tu niambie mimi nijikate mzee lakini mimi siwezi jikata kazi sina wewe. Lazima nikuinue. Yaani tu umekuamilia kwangu. Eh juu mimi unajua wewe makosa ni yako. Juu before nikukuje nikukatie nini nikwambie wewe nini. Ungeniambia mimi umefanya poa kunikatia bro lakini wewe kanyanga. Mimi niko na boy mwingine. Okay mimi as in sijuangi as in kwambia mtu a nini as in yani ku express feelings zangu haraka hivyo as in si ku express feelings. Let's say kukwambia ku expose as in mambo zangu ti niko na boy like no as in aku take slow lakini as in hiyo time like singekwambia niko na boy juu lakini hapana mademo wale wanakuanga open wanakupiga stopper live ukiona so yeah. No like me sikwangi hivyo hiyo na mimi sikulelewa hivyo as in kupea mtu stopper no as in kuongelea tu mambo polepole ah ungeniambia jo madem tumeona madem wengi lakini manzi atakani nilikupenda unajua ungeniambia tu wewe nipende but at your own risk.